Wazee. Hey, we una parara jo. Una parara kama makaa inapelekwa chikoni bana. Hmm? Hmm? Unasema nini? Kuna masikio kubwa. Kuna masikio kubwa hadi nasikia kama shetani anavunja kuni. Ai, mimi niko masikio kubwa kweli? Hapana. Wewe uko na macho kubwa kama kondoo inaangalia kondoo nyingine ikikamata nyingine ile ya kike. Mjongano kali hiyo na wewe? Wewe ni mvupi hadi na jamaa alishetania mvupi anapita ngoo. Ah, wewe ni mnyonge. Bago kivaa suruali nakataa kuingia kwa kiuno. Nasikia ni mkonde hadi unajipaka hivi mafuta. Nasikia wewe kitu yako ni mkaa njuga alafu kwenda kwa kunyoza fri. Nasikia kwenu mko wengi. Mpaka wakati mnaenda kukura au chakura mnapanga raini. Nasikia shuzi yako ni mrapi hadi alikufa. Alipenda kuzikwa kando hoteli. Nasikia ni wengi kwenu hadi mama kwa na bibi apige chapati. Aya, nasikia kwenu, kwenu mko wengi, paka mamako wakati amepika chakula, anapiga kengele, ndio mkuche. Nasikia kwenu nyinyi watatu, mmoja ni mama na mwingine ta, mwingine iko. Mkaitwa mama, na anakuwa kuja mkuni, mkakata mkaitwa matakuzi kuja mkuni. Nasikia kwenu ni maskini, Ni masikini, pata mama haka anapika kokoto, anaweka supu ndio mkuu. Nasikia menu zako zimepangana kati ni ya Chelsea. Hebu angalia kama zimepangana kweli. Ni kweli? Zimepangana. Kama timu ya Chelsea? Hapana bana. Wewe ni mpupi. Hizo macho zako ni mbeba vitu za mbeba kama. Hey, nasikia ni mbeba tu hivi. Unapicha. Unaona hapa Mungu anapicha mbora. Nasikia mama yako ni mnono paka wakati anaingia kwa nyumba mnamfinyilia mnamsukuma paka anaingia kwa nyumba. Mchanga nani tena nako na mchangano? Nani ameshinda? Si mimi nimeshinda. Mimi nimeshinda mchangano hapana. Nasikia kuna masikio kubwa hadi unasikia TV yenu kwa bodo mzima. Nasikia nyinyi masikio hadi mko na relia kwa TV mnapendeshwa watu kwa bodo ya nyanya. Huyo nimemshinda, Nasikia wewe uko kichwa kubwa kama wakati baga wakati unapanda pikipiki, unaweka nyingine kwa paki. Mama yako anakupepea. Nasikia mkonde chini ili alafu kuna kichwa kubwa, alafu kienda kwa gari. Ukasema ubebe, alafu akasema tubebai ndio nipo. Nasikia wewe ni mkisii sana, hadi unachora hapa toto banana. Nasikia babako alikuambia stima ikizimika uwashe kando. Uka stima ikazimika, alikuwa amelala. Ukamwambia dadi, stima imezimika, tafuta kando. Ukakuja ukachukua shizi yake. Ukamwambia nimepata. Nyinyi wazee, nyinyi ni wakali.